Tukiendelea na taarifa zetu, chama cha Jubilee leo kimeendelea kutafuta ubabe wake hapa Nairobi, huku naibu wa rais William Ruto akidai kwamba Raila Odinga na muungano wake wa NASA wana njama ya kuipindua serikali. Akizungumza katika uwanja wa maji mazuri eneo bunge la Kasarani, Ruto aliyekuwa ameandamana na viongozi wengine wa Jubilee alidai kwamba Raila na wenzake hawako tayari kushiriki uchaguzi na kazi yao ni kuzua mtafaruku wa uongozi. Nikisema